Bro, namba plate yao jamaa iko wapi? Namba plate. Tuliandaisha kaongo kwa baba. Hello guys, manzee na people hapa manzee. Kama mko fit, pia mimi niko fit na shukuru Mwenyezi Mungu. So guys, leo tumetembea maeneo fulani hapa. Kuna jamaa fulani alikuwa amepoteza pikipiki yake na alikuwa ametafuta sana. Na like nikasema hii kitu ni mzuri naonyeshe nyinyi mafani vinaendelea pia na ako hapa hivi kidogo tu tumjulie hali juu already tuko na daktari sijui kama director anaweza muonyesha pale hivyo tuko na daktari pale hivyo nimemweka kando kidogo tu at least jamaa atuambie kulienda aje ilienda aje ndio hii pikipiki ikapotea ni aje bro poa sana mambo uko fit eh? Pia mimi niko fit aswa vile mmesikia ni kama nimebeba bike kweli kama wiki mbili hivi zimeisha tangu nimebeba bike lakini uzuri kuna content fulani nilikuwa naangalia ya Brighton kwa YouTube nikapata hiyo channel yake na yafunga follow nikapata kuna daktari fulani so yeah. Nikajaribu kumuulizia watu wake mmoja akaniambia kuna daktari fulani yanakumbuka yeah, ukinipigia simu hapo hivyo kiniomba namba ya daktari na sikupoteza wakati nikakutumia namba ni hivyo alafu vile nilipata hiyo namba yake nikampigia akanielezea nikaenda mpaka kwake akanipanga nikajua mambo na bike maliko kama imechukua wiki mbili hivi tangu hiyo siku ni safa nikiwa kupata bike yangu so kuna mara niliambia tu bike yangu ilipotelea na imewekwa kwa nyumba so tunataka kuenda huko nione kama ni kweli daktari anasema kweli ama anadanganya daktari mambo vipi niko poa kaka niko fiti labda yeye mimi niko poa nashukuru Mwenyezi Mungu so najua mmekuwa mkicommunicate na jamaa najua mmekuwa busy pia juu hata mimi nilikuwa nikikutafuta kabisa uonekane lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumepatana tena mara nyingine si ndio wewe unajua kazi yangu vile nafanyanga najua kazi yako daktari hata kupatikana inakuwa kazi ngumu lakini siku ya mwezo lazima tupatane tena lakini uzuri leo sasa tunataka tuone kazi yako pia tuonyeshe tena mafan at least waone kazi yako ni gani si ndio na hapo hivi umesema tuko like tumekuja kupata bike like unajua mimi sielewi kabisa kazi yako daktari so kwa hiyo video nyingine sio kama umeachilia nilikuwa nimewaambia bike itapatikana mahali fulani na imefungiwa na hao vijana mimi niliwaambia hawako lakini nimewaleta wakaa kwa hiyo nyumba na hawezi songa kwa hiyo nyumba paka nifike huko so unamaanisha hii pikipiki penye iko na paka na wale wenye wako na hiyo pikipiki pia paka na wale kwenye pikipiki yani unamaanisha wewe unaona mbele sasa hivi tunaenda sasa hivi already ushaona venye kuko kila kitu hey. Guys mimi na sijui nitasema nini je mimi sasa ni kama so unamaanisha hata sasa hivi unaweza ona kesho venye mimi naweza nitakuwa kesho ah siwezi kudanganya na hiyo mimi nimeona bike mali iko na hao wenye wako nayo daktari kazi yako ni mzuri naamini na hope utasaidia watu wengi zaidi wewe unasaidia ndugu yangu hapa. Yeah. Juu unajua ni mimi nilipea namba by the way alinilinga kaniambia pikipiki yangu imepotea na nimekuwa nikitafuta daktari hapatikani nini. But nashukuru Mwenyezi Mungu unajua pia ulienda ukakuwa missing na kupigia simu chukui like nikaelewa tu kazi yako sometimes uko busy. Na so wewe nilikwambia mwenyewe kipata simu yangu sichukui ama ziko mteja. Kuna mali unafaa kunipata. Na sijui mbona napoza kila siku. Unajua unajua sometimes pia sisi tuko na mashida zetu na tunakuhitaji. Lakini bila kupoteza wakati daktari ushasema hiyo motorbike iko huku, si unaweza tupeleka tu moja kwa moja tujue iko wapi. Yeah. So tutaenda na hii palapala. Tupande paka hiyo mali. Mimi nilikuwa nadhani forest bana. Nimesema ni hapa tu around. Nilikuwa nadhani ni hapa tu kwa barabara ama bado tunaenda mbali. Hata ukipita hapa tutafika lakini tupikie na hapa kangia. So like wewe ni mkazi wa huko daktari unajua watu wanataka kujiuliza maswali mengi. Aba wewe niliwaambia mahali mimi nakaa. Mimi najua paka kwako lakini unajua kuna mtu wako hapa pale nje anataka kujua. Lazio mzuri mimi nikirudia kulia kila siku mimi nakaa mahali fulani. So ndugu yangu uko shopping pia kanaenda kupatikana. Hata mimi niamini sababu sijaamini lakini nataka tukifika huko tukipata ndio niamini. Na daktari mambo yake isonge mbele. So daktari naomba utuelekeze tujue mambo nakuwa aje. Sasa kuja tuende. So guys acha tuone vile kunaendelea kuwa. Si like tunafuatilia tu tujue nakuwa aje juu sielewi ni nini na happen tuliambiwa motorbike imepotea. Na tukasema ni mzuri nikaongea na daktari like amekuwa busy aniambia kitu yote. Na nikasema juu leo nimempata na kwa kazi nikasema ni poa sana pia hii clip ni record hapa hivi na niwapose kwa Britain the PL at least unajua kuna wale watu wengi wanasema Ray daktari mbona hapatikani? Ray mbona tuoni daktari? Mbona Ray kunaenda hivi? Mbona Ray? Na daktari kuna wasio nyako hapa nyuma yetu. Sijini akina nani ama ni mafando wamekuja kutuona. Tuende kwanza. Hey guys, chatuoni itakuwaje? Ziwa
leo leo siku nyingine inaenda kuona maajabu tena na wao tumekuwa wengi bana. Hao unajua amenakuaje? Ah ni mati. Simu hizi akipatikana maybe watataka kushuhudia ni kweli ama wrong. Na kweli sana. Sasa leo kuenda tujue inakuaje. So guys manze keep on watching tujue inakuaje. Juu unajua pia sisi ndio tujue ukweli wote. So ndugu yangu hii pikipiki yake ikipotea kwani ilikuwa aje ndio ka. Hii mambo na kupack kwa barabara kama ukisha customer anaenda kuchukua do. Unaacha pikipiki alafu unapata customer mama kuna mzigo fulani unambebea kwenda kwa kwake. So hiyo kurudi nikapata bike imengolewa. Imetolewa hivyo ikapotea. So nimeripot kutafuta nimekosa. So ulikusha report already. Yeah. Ndio maana nikafika kwa ndugu Makristo nikapata kuna daktari nikamwambia nijaribu. Nimesikia stories zake. Yaani kwa jile hata ndio tumefanikiwa kabisa yani kukuta pia akifanya kazi. Ndio mara mingi anafanya kazi pia na ni mtu ana mtu anafanya kazi yake kazi ro safi. Mimi naamini pikipiki itapatikana pia. Naamini kila kitu itakuwa shwari. Tushukuru Mungu. So guys by the kitu kama isha happen. Nakumbuka hiyo naye ni time CCTV footage ile record. Pikipiki ya msiki imepotea pale Nairobi. Na tukaonyesha clip lakini mwenye aliiba unajua ilikuwa ni usiku haiku inaonekana vizuri. Hadi sasa hizo clip niko nazo kwa simu yangu. Daktari hofu hakuna kitu yote ambaye inaweza niapenia hii side. Sikutoka na direct yangu anatembea na uoga kidogo. Sikutoka na wewe. Mbona kitu inaweza kwa Berlin na mimi niko hapa na wewe? Na sasa unajua kama pikipiki zinapotea pia mimi kamera yangu pale mbele inaweza potea. Ah kwa inaweza kuachilia. Hop kila kitu itakuwa shwari. Kila kitu itakuwa shwari. Sawa. Yeah. Guys, acha tuendelee kutafuta tujue inakuaje. Lakini sisi tunatafuta ni daktari anatuelekeza. So guys. Yangu sanga karibu na daktari Jiwendo umepoteza mzigo. Leo unaenda kupata mzigo. Bike yako inapatikana. Na wewe umeipa? Sawa. Acha tujaribu. So hey, simama hapa nifanye mambo yangu. Sawa. Simama usitoka. No. Simama hapa tu. Sawa. Eh. Hey, Elektra Sidika unaona vizuri? Zisongeze mguu. Pole. Haya. Meiona mali iko kuja nikupeleke mali bike iko. Guys, sijimi nitaongea nini. Mimi hapa naangalia tu kama nyinyi ndio kuona venye pia daktari atafanya kazi yake at least tujue ukweli. Na sijui nitasema nini. Sina kabisa maoni. Wapi yo mwenye pikipiki sasa? Ako wapi? Mimi hapa. Kaka tumefika mahali pikipiki yako iko. Hii nyumba. Hebu jaribu kuingia ndani uone bike yako kama iko hapa ndani. Hakuna kutoka shida. Unatokea shida. Hakuna shida. Hakuna shida. Ndio yeye anaenda. Mnaajilia mwizi. Kuja uone kama ndio bike yako. Guys, sijui ni nini inaendelea huko chini. Sijui ndaenda wapi niende wapi. Wa, director. Wa, guys, mimi hata sijui nitafanya nini. Director sijui kama unaona kila kitu vizuri. Unajaribu kutoroka kwenda wapi? Nenda chupa. Nenda chupa. Nenda chupa. Nenda chupa. Nisamee wala. Nenda, tuende. Wakubwa nisamee. Ndio nisamee wakubwa. Wakubwa nisamee. Mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Wakubwa nisamee. Ah, mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Mbona unatoroka? Ngoja. Ngoja.
Please, nimeona wewe ndio ulikuwa umeendeza hiyo bike. Mulitoa hiyo bike wapi? Kwa stage. Baba. Wapi hiyo mwenye pikipiki? Mimi hapo. Hao ndio wajama? Sijui kama hiyo ndio bike yako. Yenyewe ndio hii. Hii ndio bike yako? Lakini namba plate sijaona. Unaona hapa plate hiyo jamaa iko wapi? Number plate. Tuliandaisha kaanguka kwa bike. Hapana, number plate hizi hapo. Mwenye pikipiki, nataka confirm kwanza pikipiki uone kama iko na ufungo. Bila kitu ongelea wakiwa chini. Kaa chini. Kaa chini. Wakubwa wakubwa wale wakubwa wakubwa wakati hapa. Wewe tulia tulia. Wakubwa tulia. Tumetulia. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Oya, umetulia. Please. Niko na wao. Ndio mwenye pikipiki amesema vizuri. Hii ni kesi ni kwa maskari. Mimi sasa tunawakataza kuwapiga, lakini please, hawa ni vijana wadogo. Beti lazima yao ni wezi, wanafaa. Sino mimi nimeweka hapa na guys, vijana wamekasirika kabisa. Ma. Haya, hawange toka nje. Siamini kitu naona kwa macho yangu. Haya. Dereka sijui kwa wapi. Mbwa. Kaka. Hawa watu wako nimemalizana nao. Tunaweza watoa nje hapa, mweke hapa nje. Watuambie sasa bike mbona walikuwa wamechukua. Na wao watoa wapi? Watakuwa vizuri. Wewe sika watu wako. Sasa hao ni watu wako. Mimi nimemaliza kazi yangu. Hebu inuka. Ano inuka juu. Hao watu wacha tuwamedeke tuende. Guys, mimi leo kazi yangu imekuwa ngumu kabisa. Sijui nitafanya nini. Daktari? Mimi niko na uoga. Sijui kutaenda aje. Acha tu leko na ikakupata. Director, leo kazi yangu imekuwa ni ngumu kabisa hata siji. So mbona mnaibia mtu bike yake walai? Sasa vijana hawa ni wafikisa hapa. So wewe ndio utakio utawapeleka wapi na utawafanyia nini? Kwanza hapo mwanzo ulisema umepigia maskari simu. Like tunangoja maskari pia wafike. Sijui inakuja ndugu yangu. Nivo nivo. Nzuri kesi iko kwa polisi na niko na upiki. So nitapiga nimeongea na afisa mmoja mnaambo uko njiani. Baada ya kuwapiga sheria tuchukue mkondo wake. Guys, mimi hata sina kitu yote ya kuuliza kabisa. Sina kitu yote ya kuuliza. Mimi naona ni vijana wadogo wako hapa hivi. Na mimi nashangaa mimi nitaongea nini. So guys, like siji ndo like niko Wakati ulikuwa naenda huko na kutoka sasa unanisuka mimi. Mkubwa ndio mjanda kama nisaidia. Mimi unanisuka? Haya. So mimi nimekuja hapa baba.
na mimi nataka kuenda. Nimeshukuru. Na hawa, we ukiona wamefuka tu mungu moja, nipigie, niko nao pamba tupamba. So guys, acha tungoje makarao. Je, amesema makarao. Wamesema wanakuja? Wanakuja kwa njiani. Guys, mimi hata niko like niko sina kitu ya kuongea kabisa. Je, mimi ndio kitu ya kwanza kuona wezi. Wah, guys. Sije ndoongea nini? Wacha tuachie hapa tungoje maskari. Kama watakubali tu record hiyo video kishafika hapa. Juni vijana already unaona washashikwa. Sidhani kama kuna mali wanaweza toroka waende. Na already daktari yako hapa amesema hakuna place wanaweza kimbia waende. Guys, acha tuone vile itakuwa. Sikia mambo imechemka. Siku za mwizi ni 40 na leo nimeona zimefika. Leo nimeona daktari ameniambia na ameniambia ataniambia kila kitu vitakuwa, na mimi mwenyewe nimeconfirm na nimeona na macho yangu. Sijui na hata sijui nitaongea nini guys. Acha tukutane next time guys. Majele ya Mwenyezi Mungu na guys. Wa. Siku za mwizi ni 40 na yenyewe zao zimefika. So guys, till next time. Keep on subscribing, keep on watching na mzidi kutuombea pia. Daktari yako hapa anafanya kazi yake. Kuna wale wanasema tu usije rem unafanya nini na nini. Hapana, sisi tuko hapa kusaidia, hatuko hapa kuharibu. So guys, acha tu one bit mambo itakuwa na kwanza niasi hapa kwa leo. Director Ken, mwanzo itabidi umekati hapa kwa sasa hivi. Tukingoja maskari wakifika, si hatuna sijui ni budi ama hatuna budi. Vijana yako ndani, ndio najiona kazi yao. So guys, till next time. Bye bye guys.